أنفسنا وسيئات. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. روى الإمام أحمد في مسنده من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وآله وسلم: لا تقوم الساعة حتى يتقارب الزمان فتكون السنة كالجمعة فتكون السنة كالشهر ويكون الشهر كالجمعة وتكون الجمعة كاليوم ويكون اليوم كالساعة وتكون الساعة كاحتراق السعفة. الحديث صححه الشيخ الألباني في صحيح الجامع. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la taqumu as-sa'a hatta yataqaraba az-zaman, kiyama hakitasimama mpaka zama zikurubiane, ziwe karibu zama. Qala fatakunu as-sanatu kash-shahr, mwaka utakuwa kama mwezi. Wayakunu ash-shahru kal-jum'a, mwezi utakuwa kama wiki. Watakunu al-jum'atu kal-yawm, wiki itakuwa ni kama siku moja. Wayakunu al-yawmu kas-sa'a, siku itakuwa kama saa moja. Was-sa'atu watakunu as-sa'atu kahtiraqi as-sa'fa, saa moja itakuwa ni kama kuteketea kwa makuti ya mtende. Wanasema maulama, wa minhum al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, Abu al-Fadl amirul mu'minin fi al-hadith, anasema maana taqarubi zaman, maana ya zama kuwa karibu kuna maana mbili. Kuna zama kuwa karibu kwa kidhahir na kuna zama kuwa karibu kwa kimaana. Qala wal haqq, kauli ya haki katika hadithi hii ni kwamba ni kukurubiana zama kwa kimaana. Wa maana dhalik naz'u al-barakati fi kulli shay, ni kuondoshwa baraka katika kila kitu. Hata fil azman, mpaka katika zama na wakati baraka zitaondoshwa. Ndugu zangu Waislamu, haya tunayoyaona sasa hivi ya siku kwenda haraka haraka na miezi kwenda haraka haraka, kadhalika miaka. La tashruqu shamsu yawmin illa wa gharabat, jua likishatoka tu asubuhi mara limeshazama. Wa hakadha shahr,
ukiingia mwezi mara umeshamalizika mwezi huo. Wa hakadha sana, ni hivyo hivyo mwaka ukianza mara tu mwaka ule umemalizika, unaingia mwaka mwingine. Ndugu zangu Waislamu, hii ni dalili kwamba kiyama kiko karibu, bali hii ni dalili ya alama ndogo za kiyama kwamba tayari zipo. Kiyama kina alama kubwa na kina alama ndogo. Hii ni moja katika alama ndogo za kiyama, siku kwenda haraka haraka na miezi na mwaka. Ndugu zangu Waislamu, jambo hili la haraka haraka ya siku na miezi na mwaka tunatakiwa tuzingatie. Hii ni ibra kwetu, tupate mazingatio kwamba mwanadamu kila anavyoishi duniani lazima kuna siku yake naye atakufa. Mwendo huu wa haraka haraka wa mwezi na siku na miaka, tuone kwamba umri wetu pia unakwenda hivyo hivyo, unakwenda haraka kama siku zinavyokwenda haraka. Ndugu zangu Waislamu, watu wazima wa zamani waliozaliwa miaka hiyo ya nyuma, mwaka 1940 na 45, wanaelezea kwamba wanaweza wakafanya mambo mengi kwa mchana mmoja, ambapo leo hii mambo hayo mengi unayafanya kwa wiki nzima, kwa sababu ya baraka za wakati ulipokuwa. Wakati huo kulikuwa na baraka nyingi. Wanaelezea kwamba mtu analipwa shilingi 10, mwezi mzima anafanya kazi, mshahara wake ni shilingi 10, lakini shilingi 10 hiyo ni matumizi yote anayafanya ya nyumbani kwake kwa mwezi mzima, na pengine atatoa sadaka ndururu kwa shilingi 10 hiyo. Pesa zake hazimaliziki shilingi 10 hiyo. Kwa nini? Baraka zilizokuwa katika wakati huo, hata kwa upande wa riziki. Lakini leo hii ndugu zangu Waislamu, wakati tulionao ni wakati ambao umetolewa baraka. Riziki zilizopo sasa hivi ni riziki ambazo zimeondoshwa baraka. Mtu unapata maelfu ya mshahara, lakini tarehe 10, tarehe 5 mshahara umemalizika. Kwa sababu gani? Baraka zimeondolewa katika wakati huu, na pia baraka zimeondolewa kwa mambo haya ya pesa za sasa. Sheikh bin Baz rahimahullah anasema katika muradi wa hadithi hiyo ya Abu Huraira, la taqumu as-sa'a hatta yataqaraba az-zaman. يقول الشيخ بن باز رحمه الله تعالى: ويفسر هذا في العصر الحادث. inafasiriwa hadithi hii kwa zama hizi za sasa, بقصر الساعات أو بقصر المسافات وتقارب المدن والأقاليم. Miji imekuwa karibu, masafa yamekuwa mafupi kutokana na uvumbuzi huu wa ndege na magari yanayokwenda mbio. Hadithi hiyo ina maana hii kwamba kuna uvumbuzi wa ndege sasa hivi na meli, masafa yamekuwa mafupi, miji imekuwa karibu, kwa sababu masafa hayo yamepunguzwa na uvumbuzi huu wa ndege na magari. Zama zetu hizi za sasa, pamoja na uvumbuzi huo, lakini baraka zimeondolewa, baraka za wakati, baraka za riziki na baraka za umri pia zimeondolewa. Kwa hiyo tunatakiwa tupate ibra, tupate mauidha, tupate mazingatio. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as-sadiqil amin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. يقول الفضيل بن عياض رحمة الله عليه لرجل. الفضيل بن عياض رحمة الله عليه anamwambia mtu mmoja, kam atatka min as-sana,
sasa hivi una umri gani? Qala 60 sana. Yule mtu akajibu, nina miaka 60. Qala rahimahullah, mundhu 60 sana tasiru ila Allah yushiku an tablugha, tangu ulipozaliwa mpaka una miaka 60 wewe unaelekea kwa Allah, unakaribia kufika kwa Allah. Yule mtu akajibu, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Al-Fudhail ibn Iyadh rahmatullahi alayhi anamwambia, ata'rifu tafsira, je, unajua tafsiri ya neno hilo la Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un? Je, unajua tafsiri yake? Qala rahimahullah, faman alima annahu lillahi abdun wa annahu ilayhi raji' falyalam annahu mawquf, wa idha alima annahu mawquf فليعلم أنه مسؤول، وإذا علم أنه مسؤول فليعد للسؤال جوابا. Al-Fudhail ibn Iyadh unamwambia, una umri gani sasa hivi? Na miaka 60. Kuanzia ulipozaliwa mpaka sasa una miaka 60, wewe unaelekea kwa Allah na uko karibu kufika kwa Allah. Yule mtu akajibu, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Al-Fudhail ibn Iyadh anamwambia, je, unajua tafsiri yake? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, unajua tafsiri yake? Akamwambia, maana yake ni kwamba yule anayejua na anakiri kwamba yeye ni mja wa Allah lazima ajue kwamba yeye atarejea kwa Allah. Man alima annahu lillahi abdun falyalam annahu raji'un ilayhi, na ajue kwamba yeye atarudi kwa Allah. Wa man alima annahu raji'un ilayhi, na anejua kwamba atarudi kwa Allah, falyalam annahu mawquf, ajue kwamba atasimamishwa mbele ya Allah. Wa man alima annahu mawquf falyalam annahu mas'ul, anayejua kwamba atasimamishwa mbele ya Allah na ajue kwamba ataulizwa maswali kadha wa kadha, ataulizwa mbele ya Allah. Wa man alima annahu mas'ul falyu'idda lis-su'ali jawaba, aandaye majawabu ya maswali atakayoulizwa. Thumma qala lahu rahimahullah, فلتحسن بما بقي يغفر لك ما فلتحسن بما بقي يغفر لك ما مضى, fanya wema katika muda uliobaki, umri uliobakia, fanya mambo mema, utasamehewa yale yaliyopita. Faltuhsin bima baqiya yughfaru laka ma madha, utasamehewa madhambi yaliyopita. Fa innaka in asata fima baqiya ukhidhta fima madha wa fima baqiya, kwani wewe ukifanya maovu katika muda uliobakia utaadhibiwa kwa madhambi yaliyopita na haya yaliyobakia. Ndugu zangu Waislamu, al-aqil, mtu mwenye akili anapata mauidha kwa maneno haya na kurudi kwa Allah azza wa jalla na kutubia madhambi yake. Al-aqil man yatta'idh wa man ya'tabir, mwenye akili ni yule mwenye kupata mauidha akapata mazingatio akarudi kwa Allah na kutubia madhambi yake na kumwelekea Allah kwa kumtii. Na ndugu zangu Waislamu, lazima tuchukue fursa katika nafasi hii tulionayo fupi, wakati wa usiku, wakati wa mchana, wakati wote upate fursa umtii Allah, ufanye mambo yako mema yanayokufaa hapa duniani na akhira. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, اغتنم خمسا قبل خمس, chukua fursa ya mambo matano kabla ya mambo matano. اغتنم خمسا قبل خمس, shababaka qabla haramik, ujana wako kabla ya uzee wako. Chukua fursa ya ujana
Sasa hivi ni kijana, una uwezo wa kumtii Allah mchana na usiku, una uwezo wa kufanya mambo ya taa mchana na usiku. Shababak kabla haramik wa sihatak kabla sakamik, chukua fursa ya uzima wako, afya yako kabla ya maradhi yako. Ukiwa mgonjwa, mambo mengi ya taa yanakushinda, mambo mengi ya ibada yanakushinda kwa sababu ya maradhi. Wa sihatak kabla sakamik, chukua fursa ya afya yako kabla ya ugonjwa wako. Wa ghinaka kabla faqrik, utajiri wako kabla ya ufakiri wako. Chukua fursa ya utajiri wako, utoe unachoweza kutoa kabla hujakuwa fakiri, hutaweza kutoa chochote. Wa ghinaka kabla faqrik wa faraghaka kabla shughlik, nafasi yako kabla ya kushughulika kwako. Una nafasi sasa hivi, fanya mambo ya taa, fanya mambo ya kumridhisha Allah kabla hujakuwa na shughuli ambazo hutapata nafasi. Wa hayataka kabla mautik, na uhai wako kabla ya kufa kwako. Chukua fursa ya uhai. Sasa hivi uko hai, chukua fursa ya uhai wako kabla hujafariki. Ukifariki amali zote zinakatika, huna amali tena isipokuwa yale mambo matatu aliyoelezea Mtume wa sallam: ima umeweka wakfu, au ilmu uliyofundisha watu wanapata manufaa, au mtoto mwema anayekuombea kwa Allah. Mambo haya matano lazima tuchukue fursa kabla ya tujafa. Ightanim khamsan kabla khamsin, chukua fursa ya mambo matano kabla ya kukufikia mambo matano. Ndugu zangu Waislamu, ni wakati mgumu tulionao, ni wakati mgumu tulionao, wakati uliotolewa baraka, riziki zimetolewa baraka, umri umetolewa baraka. Kwa lazima tuchukue fursa ya uhai wetu, lazima tuchukue fursa ya uzima wetu kabla ya kuwa mgonjwa, kabla hujafariki. Uchukue fursa ufanye mambo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na uache mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayachukia na kuyakataza. Nasallu Mola subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatil ula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.